Hello guys, welcome back to the Slim TV. Kumbuka, the Slim TV is the number one online media editor. We're gonna have so much fun for you guys. So, mazi usisahau ku subscribe and click the notification bell for more and more daily updates. Najua kuna mwenye nashangaa mazi ku click the notification bell ni kufanya nini? Kumbuka ni hiyo kengele iko hapo chini. Piga kengele na utakuwa umesaidia the Slim TV mahali pakubwa sana. So guys, mazi kuna kijana nimeona mazi anapiga dance mbaya. Na ebu guess ni wa how old? The guy is 6 years. Actually hajafika 6 years. Anafika 6 years June. Ebu kwanza, ebu watch his video kwanza. Ona hii video. See the dance. Eh? See the dance. Then he went forward and posted something on his Instagram page, Instagram account, Bernadita Young Tosh. Make sure mazeme follow up on Instagram Young Tosh. YouTube pia Young Tosh. Facebook I think pia Young Tosh, ama Tosh Dancer. Yeah. And you will see a lot more about him up for you. So guys, to support Wukijana, check if you pick a dance, eh? Na hii message ifikie Moya David. Actually I'm looking for this guy. Mimi natafuta huyu kijana, kwenye story na yeye. Tuone hiyo talent vizuri. Labda ni screen inatuchocha, but this coming week, by next week nitakuwa nimetafuta huyu kijana tukapiga naye story hapa ndani ya Slim TV. So guys, continue supporting the Slim TV. Make sure umesubscribe, umeshare na mabeshte mazee imefikia kila mse wherever he is. So till me next time, it's a goodbye from Slim Harper.